Ni siku nyingine tunakutana katika sehemu hii ya simulizi, na nimekuwa nikikuletea visa vya kweli ambavyo vimegusa maisha ya watu kiuhalisia, na leo hii nakuletea moja ya visa ambavyo vimegusa hisia za watu wengi kweli. Wananzengo wamegusika kwa namna moja ama nyingine. Hiki kisa nimekipa jina cha utasa na usaliti, na hii ni sehemu ya kwanza. Ni kisa ambacho kinasimuliwa na mwanaume ambaye amekutana na changamoto kwenye ndoa yake, na hii changamoto aliyekuwa sehemu ya hiyo changamoto ni mke wake pamoja na rafiki yake. Twende pamoja. Habari MC Nsena. Hongera kwa kazi, lakini pia pole kwa majukumu. Unafanya kazi nzuri sana, lakini hongera kwa jambo hili. Yaani limeniponya sana moyo wangu, japo niko na maumivu, sipo kama nilivyokuwa. Nimebadilishwa kimawazo kabisa baada ya kuona kumbe ninayoyapitia kuna watu wengine wengi tu wanapitia, japo yangu ni uzuri. Kwanza mimi ni mwanaume, sio mwanamke, hivyo leo utasoma ujumbe wa mwanaume mwenzio. Najua wapo watakaonicheka na kunidharau. Yote heri, Mungu ni mwema. Umeona kuna picha ambazo amemtumia MC Nsena. Umeona hizo ni picha nimekutumia, ni mimi huyo na watoto wangu watatu pamoja na mke wangu. Sasa soma kwa makini, utaona dunia ilivyo chungu. Nimejaribu kujiondoa uhai mara 3, imeshindikana. Nikasema basi Bwana acha niishi tu, Mungu ana makusudi ya mimi kuendelea kuishi. Nashukuru Mungu nilipomaliza chuo tu nisikutaka kuwapa tabu wazazi, kwa sababu mimi kwetu ndo mtoto wa kwanza, tena wa kiume. Nyuma yangu kuna wadogo zangu watatu ambao bado walikuwa wanasoma. Nilitamani kupambana ili nipate kazi, wazazi wangu angalau wapate kupumzika, kuwalipia ada watoto zangu. Hivyo wadogo zangu. Hivyo nilipomaliza tu chuo nikaanza kupambana kutafuta kazi. Nashukuru Mungu nilipata kazi mwaka huo katika shirika moja lisilo la kiserikali. Kwa kweli walikuwa wananilipa vizuri tu. Nilifanya kazi sana kwa bidii. Nakumbuka nilipofika chuo mwaka wa 3 nilipata mchumba, tulipendana sana. Hapa nasimulia kabla ya kupata kazi, wakati huo akiwa mwaka wa 3. Nasema alimpata mchumba ambaye walipendana sana. Siku zote nilimwambia siku nikimaliza chuo tu nikipata kazi, cha kwanza itakuwa ni kumuoa yeye. Yaani aliwekeana miadi na mchumba wake ambaye alimpata wakiwa mwaka wa 3. Nasema anaendelea. Nilipoanza kazi alinikumbushia ahadi yake. Nilimweleza tutaweka sawa. Ilikatika miezi 6 tangu nipate kazi. Mpenzi wangu alikumbushia kila wakati swala la kuoa. Kweli sikuwa nafikiria kuoa kwa wakati huo. Mawazo yangu yalishabadilishika sana. Nikawa nawaza kuacha kazi ndani ya miaka 3 ijayo. Yaani niliwaza nibane matumizi na nitumie njia hii ya kulipwa mshahara na posho kupata mtaji wa kuanza biashara yangu. Kazini mkataba ulikuwa unapitiwa upya kila baada ya miaka 3. Nikasema mimi sitaongeza tena mkataba. Nilimweleza mpenzi wangu anivumilie, nitamuoa baada ya miaka 5 ijayo. Mpenzi wangu alishangaa sana. Akasema anawezaje kusubiri miaka 5, tayari nilishapata kazi, au nimemsahau nimepata mwingine huko kazini na yeye yupo kwao nimemwacha. Niliona malalamiko yake ni ya msingi na mimi nikampa wazo. Kumbuki alimpa miadi mpenzi wake wakati ukiwa chuoni. Hasa hapa anaendelea, anasema nikamwambia nimvishe pete ya uchumba kama ushahidi. Yeye alikataa, akasema tuishi pamoja bila ndoa, lakini kwa sharti moja, abebe ujauzito. Kisha nitampeleka kwa wazazi wangu na yeye anipeleke kwa wazazi wake. Hivyo atakuwa tayari kunisubiri kwa zaidi ya miaka 5 nitimize ndoto yangu ya kuwa mmoja wa wafanyabiashara wakubwa Tanzania wanaofanya vizuri. Tulikubaliana na alikuja kuanza kuishi kwangu. Wakati huo nikiwa nimebakiza mwaka 1.5 sasa nimalizane na mkataba wangu kazini. Nilimwita mpenzi wangu nianze kuishi naye. Sasa na lengo ilikuwa ni kutafuta mtoto tukiwa karibu. Mwezi wa kwanza ulipita hola, mwezi wa pili ukapita hivyo hola, mwezi wa 3 hola, mwezi wa 4, mwezi wa 5. Sasa mchumba wangu alianza kulalamika vitu ambavyo hata mimi vilinishangaza. Kwanza alianza kulalamika ya kwamba manii zangu ni nyepesi sana, yani mbegu za kiume, na yani ni majimaji, sio nzito. Akaendelea kwa kusema
mimi akaendelea kwa kusema, mimi naanza kuchepuka, na malizana huko, namletea makapi hayakai kwenye kizazi chake, hayana nguvu. Niliumia sana, nikasema inawezekanaje? Mbona mimi sijawahi kuwa na mahusiano mengine tangu nimfahamu huyu binti, ni yeye tu. Nikaona malalamiko yake yanazidi. Siku moja asubuhi nikamwambia mchumba wangu, kwa nini tusiende hospitalini tukapime, tujue tatizo ni nini? Yeye alikataa, akasema hana tatizo lolote na ana uhakika anao. Akasema aliwahi kupata mimba mwaka wa kwanza chuoni. Akaongea kwa dharau kama, vipi wewe, nenda kapime. Niliingiwa na simanzi, lakini nikasema haina shida, nitachukua maamuzi ya kiume. Asubuhi kweli nilienda hospitalini kwa ajili ya kufanya vipimo, nikiwa na mawazo mazito sana. Baada ya kufanyiwa vipimo, mengine yamekaa kidaktari zaidi, siwezi elezea. Nilimuuliza daktari, naweza kupata majibu leo? Ni muhimu sana, sababu nitakuwa na safari ya kikazi. Daktari aliniuliza, una uhakika majibu haya hayataweza kusababisha shida kwako au kwa mkeo? Nikamwambia bado hatujaoana. Nikamweleza mipango yetu, kila kitu. Akajibu sasa anakuelewa. Majibu yalitoka, na hapa ndo nilijua kila anaelia na maumivu, kama hauwezi kumbembeleza usimcheke. Katika majibu ilionyesha mimi sitaweza kumpa mimba mwanamke maisha yangu yote, sababu nina tatizo la korodani kushindwa kushikana vizuri. Hii hutokea baada ya vichocheo homoni kupata hitilafu na kuweza kuleta matatizo ya uzalishaji wa mbegu za kiume ambazo kitaalamu huitwa spermatogenesis. Hiyo, ingawa vitu kama mrija wa kutolea mbegu unakuwepo, lakini huwa hakuna mbegu zinazozalishwa. Kaka yangu Nsena, nilitoka na jasho kama nimemwagiwa maji ndoo mbili kubwa. Nilijikaza kiume, nikashindwa, machozi yakanitoka mwanaume mbele ya daktari. Nilichukua majibu yangu nikiwa na mawazo sana, sikuweza kurudi kazini. Nikapita baa, nilikunywa pombe silewi, nilikunywa na kunywa silewi. Ilifika majira saa 6 usiku, nililewa sana. Wenye baa wakanizuia kuondoka na gari, wakaniitia bajaji, funguo wakaniwekea kwenye mfuko wa suruali. Kazi yangu ikawa ni kuelekeza njia hadi nyumbani, na wala sikukosea. Hadi leo huwa najishangaa. Nilifika nyumbani, nikapitiliza chumbani. Chumba wangu alikuwa amelala kwa hasira. Sikuwahi kuchelewa vile, na simu sikuwa napokea. Aliamini kabisa nipo na mwanamke. Alisimama kutoka kitandani, akaanza kufoka kwa hasira sana. Umetoka kwa malaya zako, sasa uje unipe makapi yako tena? Ukweli nilikuwa nimelewa, na unajua mtu akinywa pombe anaanza kuongea ukweli. Nilianza kujitetea, kisha nikamweleza ukweli, mimi siwezi kuzaa tena. Hakuna muujiza unaoweza kutokea mimi kuzaa. Sina uwezo kabisa wa kumpa mimba mwanamke hata kidogo. Nikamwonyesha yale majibu. Mchumba wangu alisoma ila hakuelewa. Alimpigia rafiki yake daktari, ndo akamuelewesha vizuri. Sasa usiku ulikuwa mrefu sana. Asubuhi niliamka, nikaenda bafuni. Baada ya hapo nilienda mezani nipate supu. Nilikuwa mwenye mawazo mengi sana. Mchumba wangu alikuja, tukakaa naye pale. Alinionea huruma sana. Akaniambia sasa itakuwaje? Akaniuliza wazazi wanajua? Nikamwambia hapana, hawajui na sina mpango wajue lolote kuhusu mimi. Nilimaliza nikaondoka na kufuata gari, kisha moja kwa moja kazini, sababu jana sikuwepo. Nilifika kazini sikuwa na raha sana, nikiwaza itakuwaje. Jioni kama saa 12 nilirudi nyumbani. Cha kushangaza sikumkuta kabisa mchumba wangu. Nilikuta kaacha barua yake inayosema kwa maneno kwa ufupi, asante kwa kila kitu, mimi nimeondoka, narudi kwa wazazi wangu, siwezi kuendelea kuishi na wewe. Nilichanganyikiwa sana. Nikasema yaani taarifa kujua jana, leo kuachwa, sababu siwezi kuzalisha, na kuna wakati inasumbua pia. Nikisema hivyo naeleweka. Nilipiga simu sana, hakupokea, na ni imani yangu aliniblock mazima kabisa. Kutokana na kuna kipindi sikuwa nampata. Ilipita miezi zaidi ya 3, nikaanza kumsahau, nikajiweka busy na kazi zangu, nikifikiria nikiacha tu naingia katika biashara ipi. Mkataba wangu sasa ukawa umebakiza miezi kama 7. Nilishajifunza kuishi bila yeye, lakini pia kuishi na hali yangu ya kutokuweza kumpa ujauzito mwanamke.
Nilimaliza mkataba kazini, nilikuwa mtu wa kwanza kusema siongeze mkataba. Walinipa haki zangu zote na kazi nikaacha. Nikaanza biashara zangu mdogo mdogo kwa kiasi kidogo cha pesa nilichokikusanya ndani ya miaka mitatu. Kweli biashara ilianza kukua taratibu, nikabahatika kusafiri Dubai na China kufunga mzigo, na sasa ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa hapa nchini ambao watu wananunua vitu kwa jumla na kwenda kuuza madukani kwao. Ndugu yetu huyu anaendelea na simulizi yake. Anasema, niliendelea kuishi bila mahusiano ya kudumu. Ukweli tu Nsena, sikuwa na wanawake wengi sana kwa idadi. Nakumbuka hadi kufikia kuoa nilikuwa na wanawake 4 tu. Huyu ni 5. Japo bado ni idadi kubwa, ila nilijikuta natamani na mimi kuwa na mtu ninayempenda. Ila nikikumbuka tu siwezi kuzalisha, niliishiwa nguvu ya mahusiano. Hapa tunafikia tamati ya sehemu hii ya kwanza ya kisa hichi cha utasa na usaliti. Tumekipa kichwa cha utasa na usaliti kutokana na simulizi hii ya brother ambaye anatupa uhalisia wa maisha ambayo yamemkuta katika mahusiano na hata katika kuelekea kwenye ndoa. Tuendelee kuwa sambamba katika simulizi hii. Kumbuka tu storyteller wako ni mimi Rinyo wa Rinyo Sports TV na Rinyo Update TV. Usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa ajili ya kuendelea kuithamini kazi yetu hii tunayokufanyia ya kukupa simulizi hizi zinazofundisha na kuburudisha.